Mimi nataka niwaambie hivi, namjui. Nataka niwaambie male MPs, MP ambao wako na ukimwi hapa Kenya. MP ambao wako na ukimwi hapa Kenya na siogopi. Juzi niliwaambia senators ambao wako na ukimwi, wanamkiza mabibi za watu ukimwi. Hivi leo nakwambia MPs ambao wako na ukimwi. Mimi hakuna siku nimeogopa bana. Hukuleta ujinga na kutandika. Hukuleta ujinga na kupoteza. Pelekeni ujinga huko. Wale MP ambao wako na ukimwi. Nimesema. Nimesema wale MPs ambao wako na ukimwi. Mimi siogopi bana. Kazi yao ni kulala na mabibi za watu. Wanaambukiza mabibi za watu in the name of MP. In the name of waheshimiwa. In the name of honorable. MPs ambao wako na ukimwi. Na wataja. MP ngapi? Watano. MP watano ambao wako na ukimwi. Haya. Mimi nakutajia saizi. MP watano ambao wako na ukimwi. Haya, kabla nitaje mtu wangu. Lutea Africa Safari mtongi na kupatia offer ya kwenda kujibamba Masai Mara. Toka hapo, umezaliwa Kayole, umekaa Nairobi, tembea kidogo enda Masai Mara ujibambe na familia yako. Lutea Africa Safari zinakupatia offer moja safi. Ukitaka kwenda Dubai, Malaysia, Zanzibar, Lutea Africa Safari. Wapigia simu mtongo, wapigia simu, pigia simu Lutea Africa Safari. Hey. Ukitaka kwenda Watamu, Masai Mara, Malindi, Mombasa, Lutea Africa Safari. Nakutajia MP wangapi? Watano ambao wako na ukimwi. Mimi siogopi wa. Na ukuleta ujinga mimi nakupoteza. Ukuleta ujinga na kutandika. Hakuna siku mimi nimeogopa. Hakuna. Hakuna siku nimeogopa bana. Leta ujinga on. MP wangapi? Watano ambao wana ukimwi. Haya, ngoja.